Masaibu ya taifa la Kenya, aswa ya maandamano yalianza kwenye jumba hili la National Treasury. Wakenya wengi wakitumia nafasi hiyo na fursa hiyo ya maandamano kuwapora na kuwapokonya wenzao mali yao bila shaka pasi na kujali wanakotoka na wanakoishi. Hii ndio hali halisi na jinsi mambo yalivyokuwa hapo awali tukiwa kwenye mji mkuu wa Nairobi, aswa kwenye maeneo tofauti tofauti, ili kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu unapokea kila tukio ambalo linajiri katika maeneo yote aswa kwenye mji mkuu wa Nairobi. Hapa tulikita kambi kwenye maeneo ya CBD, maduka ya kuuza pombe yakivamiwa na kuporwa na watu wasiojulikana, huku wakijidai kuwa watu wa maandamano. Kama ilikuwa na insurance, hakuna kitu nakutoka. Kama haingekuwa ujio wa maafisa wa polisi, bila shaka wahudumu katika maeneo haya ama wauza maduka katika maeneo haya wangekadiria hasara kali, manake waporaji waliendelea kupora na kuponda mali ya watu wanaofanya biashara katika maeneo haya. Mtazamaji, katika pita zetu tuliweza pia kuwahi katika maeneo ya Eastleigh, na tulipopita hapa hali pia hapa haikuwa sawa, manake mambo yalikuwa tofauti. Ilikuwa ni mguu niponye na niokote okote ili uweze kuokoa mali ya kwako. Kweli taifa isiyokuwa na amani mara nyingi sana kwa watu wake huwa ni vigumu sana kufaulu na kufanikiwa, manake mara nyingi sana unakaa pasi na kuwa na utulivu. Biashara zilikwama, shughuli zote zikakwama katika maeneo haya. Eneo la Saika nalo halinge kalika. Na mtazamaji, hii ndio hatari ya maandamano kwenye taifa la Kenya. Na ombi langu tu kwa Wakenya ni kwamba kuhakikisha kwamba tunadumisha amani katika kila hali na kila tukio, manake hii ndio hatari aswa ya maandamano. Jumba hili nikiwaka moto pasi na kubainika chanzo chake ni kipi. Nikikuletea matukio moja kwa moja, mimi Davis Karani na hii ni Starlight Media.